Juzi ametokea mauaji hapo, memvizia mwalimu Mwipopo aliyekuwa anafundisha shule ya msingi Mwenge. Memchinja vizuri kama vile mnachinja kuku. Hongereni sana kwa kazi hiyo. Na sijui kama nyinyi mtabaki salama. Damu ile iliyomwagika pale ile lazima ikazaa chema. Lazima itazaa chema. Lakini mekanika tafakari, nikamwambia RPC, kwani watu hawa hawafahamiki? Nadhani yeye anaendelea na kazi yake kuhakikisha wale ambao wamefanya hayo wanakuwa kwenye mikono ya dola. Ndugu zangu wana Mpunguti na ndugu zangu wana Ikama kwa ujumla, naombeni sana msio wakatili, naombeni sana msione kama mtaishi milele. Oneni kwamba maisha yenu yanaweza kukatiliwa muda wowote, lakini kwa nguvu ya Mungu mwenyewe. Hebu fikiria yule mwalimu kama ana watoto wadogo wa umri huu, na ambao walikuwa wanakurudi baba na wakitarajia kusomeshwa naye. Uliyemkomoa ni aliyefariki au aliye hai? Mtoto ambaye alikuwa anakula milo mitatu kwa siku kwa sababu baba yake anapokea mshahara, inabidi akose hata uniform kwa sababu baba yake amuoni tena. Mmekuwa wakatili. Mnachukua kisu, mnamchinja mtu, mwalimu wa watu, alafu leo tunasema tuna upendo na walimu, watufundishe watoto wetu. Kesho tunasema hatuna walimu, tunawaomba walimu. Atakuja mwalimu gani akisikia story hizi? Alafu tunakwenda hapo Mpunguti, watu wamekimbia, hawapo, waliopo wachache. Na kuna siku tena Mpunguti hiyo hiyo tena ya kule mbele, mliwahi tena kupiga msafara wa mkuu wa wilaya, kisa kwa sababu ya kuamini maushirikina haya ambayo sijui mnayo huku. Mimi hili kwangu nalihesabu ni tukio la pili ambalo namuomba Mungu sana anipe uvumilivu. Lakini nina uhakika naweza nikaja kuihamisha kata nzima. Nina uhakika mkubwa sana, na ndio maana nasema Mungu anisaidie. Inawezekana ninyi wenzangu wa Mpunguti mmelichukuliwa kama ni jambo la kawaida tu, kwa sababu miongoni pia wahusika wa haraka haraka, kila nikilitazama hata viongozi wetu wanahusika, kwa sababu pia inaonekana kulikuwa kuna migogoro ya ardhi inayohusu pia viongozi. Katika utatuzi wa migogoro na kadhalika. Mlango ukuvunjwa sehemu yoyote uliegeshwa tu. Kwa hiyo inawezekana waliingia naye, wakakurupushana, wakaenda naye huko. Damu nyingi sana. Kwenye mtaro pale? Ehe, ambazo zilikuwa nyingi sana, lakini mwili ulikutwa. Ulikutwa? Hapa mpo melala. Hapo. Kwa hiyo inaonekana walimvuta huko. Kama ni tukio walifanyia pale, kulimwagika damu nyingi sana pale kwenye mfereji ule barabara. Mwili ukakuta hapa.
mwalimu wa shule ya msingi. Shule ya msingi Mwenge. Na wameenda kuzika Iringa au? Ndio. Lakini huko wote bado ni eneo lake? Hapana. Eneo lake linaishia usawa chofu. So far upelezi bado unaendelea. Sindio? Tupo katika eneo ambalo yalitokea mauaji ya mkazi ambaye ni mwalimu anayemiliki eneo hili ambalo limeonyeshwa na askari wetu. Lakini katika eneo hili kwa bahati nzuri sana mwili wa marehemu ulikutwa, na kuna sababu zote kwamba aliuawa. Lakini kwamba aliuawa na nani, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufanya uchunguzi wa kina, na kuna watu ambao wataendelea kuhojiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu waliofanya tukio hili wanakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya dola. Lakini mauaji haya inaonekana katika hali ya awali kulisha kwa kuna mgogoro wa kuhusu umiliki wa eneo hili. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania na hasa wananchi wenzetu wa wilaya hii ya Kyela kwamba wasijichukulie hatua mkononi. Vyombo vya dola vipo, vyombo vya mahakama vipo, vinavyoweza kuamua haki dhidi ya watu wote walio katika nchi yetu. Kwa hiyo wote waliohusika watakamatwa. Wote waliohusika watakamatwa. Na wale wote ambao wameondokewa na ndugu huyu ambaye pia alikuwa ni mwalimu, na watamisi walimu wenzake na wanafunzi alipokuwa anafundisha, Mungu mwema aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Lakini pia tunatoa pole sana kwa ndugu na jamaa wote ambao waliondokewa na mwenzao na ndugu yao na kiongozi wao na mwalimu wao. Na tunaamini serikali na vyombo vya dola vyote vitaendelea kutenda haki. Vyombo vipo imara, lakini na wananchi tunaomba waendelee kuwa na ushirika mkubwa na serikali yao, kwa sababu masuala ya ulinzi ni kati ya wananchi, vyombo vya dola na serikali. Tukishirikiana kwa pamoja tutaondoa mauaji yaliyo ya mauaji, na tutaondoa pia vitu vingine vyote ambavyo havihitajiki kuwepo katika mkoa wetu na katika wilaya yetu. Juzi yametokea mauaji hapo, mmemvizia mwalimu Ipopo aliyekuwa anafundisha shule ya msingi Mwenge. Mmemchinja vizuri kama vile mnachinja kuku. Hongereni sana kwa kazi hiyo. Na sijui kama nyinyi mtabaki salama. Damu ile iliyomwagika pale ile lazima ikazaa chema. Lazima itazaa chema. Lakini mekani katafakari, nikamwambia RPC, kwani watu hawa hawafahamiki? Nadhani yeye anaendelea na kazi yake kuhakikisha wale ambao wamefanya hayo wanakuwa kwenye mikono ya dola. Ndugu zangu wana Mpunguti na ndugu zangu wana Ikama kwa ujumla, naombeni sana msio wakatili, naombeni sana msione kama mtaishi milele. Oneni kwamba maisha yenu yanaweza kukatiliwa muda wowote, lakini kwa nguvu ya Mungu mwenyewe. Hebu fikiria yule mwalimu kama ana watoto wadogo wa umri huu, na ambao walikuwa wanakurudi baba na wakitarajia kusomeshwa naye. Uliyemkomoa ni aliyefariki au aliye hai? Mtoto ambaye alikuwa anakula milo mitatu kwa siku kwa sababu baba yake anapokea mshahara, inabidi akose hata uniform kwa sababu baba yake amuoni tena. Mmekuwa wakatili. Mnachukua kisu, mnamchinja mtu, mwalimu wa watu, halafu leo tunasema
Kuna upendo na walimu, watufundishe watoto wetu. Kesho tunasema, hatuna walimu, tunawaomba walimu. Atakuja mwalimu gani akisikia story hizi? Alafu tunakwenda hapo Mpunguti, watu wamekimbia, hawapo, waliopo wachache. Na kuna siku tena Mpunguti hiyo hiyo tena ya kule mbele, mliwahi tena kupiga msafara wa mkuu wa wilaya, kisa kwa sababu ya kuamini maushirikina haya ambayo sijui mnayo huku. Mimi hili kwangu nalihesabu ni tukio la pili ambalo namuomba Mungu sana anipe uvumilivu, lakini nina uhakika naweza nikaja kuihamisha kata nzima. Nina uhakika mkubwa sana, na ndio maana nasema Mungu anisaidie. Inawezekana ninyi wenzangu wa Mpunguti mmelichukuliwa kama ni jambo la kawaida tu, kwa sababu miongoni pia wa wahusika wa haraka haraka, kila nikilitazama hata viongozi wetu wanahusika, kwa sababu pia inaonekana kulikuwa kuna migogoro ya ardhi inayohusu pia viongozi. Katika utatuzi wa migogoro na kadhalika na kadhalika. Mlango ukuvunjwa sehemu yote uliegeshwa tu. Kwa hiyo inawezekana waliingia naye wakakukushana wakaenda naye huko. Damu nyingi sana. Kwenye mtaro pale. Ehe, ambazo zilikuwa nyingi sana, lakini mwili ulikutwa hapo. Ulikutwa hapo kwa mlala. Hapo. Kwa hiyo inaonekana walimvuta huko. Kama ni tukio walifanyia pale, kulimwagika damu nyingi sana pale kwenye mfereji ule barabara. Ndio mwili ukakuta hapo. Mwalimu wa shule msingi. Shule msingi mwenye. Na wameenda kuzika Iringa huko. Ndio. Lakini huko wote bado ni eneo lake? Hapana. Eneo lake linaishia usawa chofu. So far upelezi bado unaendelea. Tupo katika eneo ambalo yalitokea mauaji ya mkazi ambaye ni mwalimu anayemiliki eneo hili ambalo limeonyeshwa na askari wetu. Lakini katika eneo hili kwa bahati nzuri sana mwili wa marehemu ulikutwa, na kuna sababu zote kwamba aliuawa, lakini kwamba aliuawa na nani, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufanya uchunguzi wa kina, na kuna watu ambao wataendelea kuhojiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu waliofanya tukio hili wanakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya dola. Lakini mauaji haya inaonekana katika hali ya awali kulisha kwa kuna mgogoro wa kuhusu umiliki wa eneo hili. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania na hasa wananchi wenzetu wa wilaya hii ya Kyela kwamba wasijichukulie hatua mkononi. Vyombo vya dola vipo, vyombo vya mahakama vipo, vinavyoweza kuamua haki dhidi ya watu wote walio katika nchi yetu. Kwa hiyo wote waliohusika watakamatwa. Wote waliohusika watakamatwa. Na wale wote ambao wameondokewa na ndugu huyu ambaye pia alikuwa ni mwalimu, na watamisi walimu wenzake na wanafunzi alipokuwa anafundisha, Mungu mwema aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Lakini pia tunatoa pole sana kwa ndugu na jamaa wote ambao waliondokewa na mwenzao na ndugu yao na kiongozi wao na mwalimu wao. Na tunaamini serikali na vyombo vya dola vyote vitaendelea kutenda haki. Vyombo vipo imara, lakini na wananchi tunaomba waendelee kuwa na ushirika mkubwa na serikali yao, kwa sababu masuala ya ulinzi ni kati ya wananchi, vyombo vya dola na serikali.